Tumesikiliza masomo. Ukiuliza wengine, hawajui somo la kwanza limetoka wapi. Hawajui. Tanango liima kulia. Yenaigethia mundu wa hivyo bai. Lakini muulize kile kipindi kiko NTV kilifika wapi last night. Hata kuwadithia ufikirie ni mmoja wao. Lakini ajui somo la injili limetoka wapi. Saa zingine hata unauliza mtu kama anaweza kuambia any particular verse in the Biblia. Unapata kumbuki. Basi yone mumu, onelaya Yesu ya. Ndezi valazi. Ndezi. Hiya mundu wa akwine ya wadhi wa kubokea. Wimbo wa Ekaristia. Stanza tu angalau moja. Pengine atashindwa. Inde kana kaa tu ketona maimana kithungo. Kakobe dia. Ukewe ana kumweso kaitu masalamu. Inde ndaina wadhi umu. Wa Ekaristia.